Okay, basi ni episode ya 12 waleta The Pain Killer. The Pain Killer. Episode ya 12. Yes sir. Mambo si mambo. Kumbuka vile vile picha hii unaweza kuipata kwa njia ya WhatsApp. Basi unaweza kuncheck Josh DJ. Josh DJ pale WhatsApp. Namba zangu za simu bila screen yako hapo. Kunicheck pale WhatsApp. Ili nikupe kitu roho inapenda. Kwa wewe na roho yako tu, cheki pale WhatsApp au nipigie simu ukionitaji huduma ya movie mbalimbali. Kiwemo hii hapa na picha nyingine kali kali ambazo zishatokaga, sikusema zishaishaga. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe, kama ukizihitaji basi unaweza kukutumia kwa njia ya WhatsApp. Hii ni episode ya 12. Wanaita The Pain Killer na Jaws DJ The Animal. Voice of Destruction, mashine ya kazi. Nikizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni pendo kinyama nyama. Episode ya 12 hapa. Baada ya mashimo mtafeng kuweza kupoteza maisha, sasa familia imeweza kusambaratika. Hata yule mtoto mheshimiwa Feng alikuwa akimlelea kipindi cha nyuma, leo hii mtoto wake kabisa anamkataa. Anamkataa mazima, anamfukuza katika eneo ambalo pia babake aliweza kumpatiaga aweze kuishi katika ile eneo. Sasa inakuwaje? Babake na mheshimiwa Mr. Fat Cheng alienda kutafuta maisha yake wapi sasa? Kumbuka picha hii imejaa mastaa kutosha, bila kumsahau mheshimiwa anamuita Bison. Tuko nayo bila kumsahau leo jamaa anamuita Luo Shaoqing. Alicheza Kill to Kill, pia akacheza na Lady Lies. Kwa hiyo usipime. Mambo ni bulbul. Hii ni episode ya 12. Tusonge mbele. Basi upande wa pili huku katika eneo hili hapa, watu walikuwa wakipiga stories za hapa na pale. Kumbuka hawa ni baadhi ya watu fulani ambao wanajulikana katika mji huu hapa. Wanasema kwa sasa hivi mji unaonekana kuna mambo fulani ambayo hayapo vizuri. Kuna vitu fulani ambavyo vimeweza kubadilika katika mji wetu hapa. Kuna baadhi ya watu wameamua kuweza kujichukulia baadhi ya madaraka fulani na kuweza kuua baadhi ya watu ambao wasiokuwa na hatia. Sasa inawezekanaje mambo kama ya kuendelea kutokea? Watu wanazidi kuteseka kila siku, kila siku katika mji huu hapa. Je, kitu gani cha kuweza kufanya wananchi? Kuna baadhi ya watu ni wakubwa katika mji huu hapa ambao pia hao wanakula na baadhi ya watu ambao ni hatari sana. Kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri, watu wenye pesa zao katika mji huu hapa. Ila kuna baadhi ya watu ambao wanaenda kuiba pesa za wale watu ambao ni matajiri, na baada ya kuiba zile pesa, basi kuna wananchi ambao wanapatiwa pesa hizi. Unakuta mla memkaza kwa asubuhi, unakuta kuna kifurushi cha pesa hapo mlangoni. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye anafanya kitu kama hicho, kuwaibia baadhi ya watu ambao ni matajiri. Anaibia pesa matajiri. Akishaibia matajiri pesa, basi zile pesa anazigawanya kwa baadhi ya watu ambao ni maskini, ambao wasiokuwa na uwezo wote ule, ambao wanateseka na njaa katika mji huu hapa. Wako watu wengi ambao wanateseka na njaa katika mji huu hapa wa China. Katika eneo la Shanghai wako wengi sana. Hasa inakuwaje hii hapa? Imana kikundilika wao ni tajiri ndio hivyo naibiwa. Alaba uweze kugundua ni nani ambaye ni adui zaidi. Unaweza ukamwona mtu ni mtu wa kawaida, lakini mwisho wa siku akawa ni adui huyo. Ina maana huyo mtu anadili tu na watu, asema ndio mtu anadili na watu. Yaani huyo mtu anadili na watu ambaye ni matajiri. Unakuta umetoka zako, sijui umetoka kwenda kutoa hela benki, mwisho wa siku unavamiwa. Kuna mambo. Kwa mambo yanakuwa ni mengi sana yani. Chinda sauli. Wa gan bao zeng. Yihou wa. Zhe jing chuang san na si yao jue ji la. Zai ye mei you la. Wei ni shuo zhe ye shi fu he wei shi fu liang ge ren zheng lai dou. Ah, ma se na kwa jie yi. He ku na. Maana mambo yashakuwa ni magumu sana. Adama tu nikwambia kitu kimoja. Siku zote mambo kama waga yanaanza kutokea. Na huwezi kufahamu wala huwezi kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kwa vile wewe ni mtu ambaye hufahamu lolote lile, basi itakuwa kuvigumu sasa wewe kuweza kufahamu kitu fulani. Watu hao wanatumia akili. Yaani watu wenye uwezo mkubwa wa hali ya juu. Wana mashwa skills ya kufahamu mtu. Asiwashimiwa.
Amna shida na shukuru, moja mimi niondoke. Jamaa kama hadisi hadisi mwisho wa siku kataka sepa. Maana hadisi ya kusikitisha na yeye si ana pesa. Poha. Sasa anakuaje hapa? Wewe tutumie ujanja fulani ili watu wao siweze kutuibia. Tufanye kitu gani sasa? Maana wanaibiwa sana watu ambao wenye pesa zao. Hakuna namna yote inabidi wewe tuweze kufanya kitu ambacho kitatufanya sisi kuweza kuangalia namna ya kuweza kuishi vizuri katika mji huu hapa. Bila kuweza kufahamika kama una pesa ama vipi. Basi jamaa anaondoka, sema lakini usiondoke, njoo kwanza hapa. Bana pia na wewe ni bosi, ana pesa zake. Watu wanaogopa kuibiwa pesa. Maana hawa matajiri hawasaidii wananchi. Ndio maana kuna mtu ambaye ni msamaria mwema anawaibia hao matajiri, alafu mwisho wa siku zile pesa anawagaia wananchi ambao wana shida. Ndani hawana chakula. Wanateseka wananchi, lakini matajiri wao ndio wanaweza kupiga pesa, maisha yanasonga, watu wanakufa na njaa. Da. Papin. Vipi? Jia, tenshi darao ni la. Mafanishi ni? Chakula kimeiva, sema ndio kila kitu kiko vizuri. Huyu ni mamake na dogo anamuita Fat Cheng. Anasema nashukuru sana kwa fadhila yenu. Wanyewe kuweza kutufadhili kuweza kukaa na hili hapa. Mama usiogope. Kila kitu kitakuwa kiko fresh. Muda si mrefu mheshimiwa ataweza kununua eneo lake zuri tu na tutakaa sehemu moja tu. Bila wasiwasi. Kwani mtaka mama asogafe lolote lile. Yeye wako hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wao. Kumbuka mzee amefukuzwa katika ile nyumba. Na sasa anangoja kuanzisha maisha yake huku. Anateseka sana. Ni baada ya mheshimiwa Master Feng kuweza kupoteza maisha, ni majanga kama yanaweza kutokea. Basi mzee alikuwa akilia kwa huzuni mkubwa sana. Ni baada ya kufukuzwa katika eneo ambalo alikuwa akikaa kwa yapata miaka mingi sana. Leo hii anaishi mazingira ambayo ni magumu. Mazingira ambayo aliambiwa kwamba ameweza kumua mheshimiwa Mita Feng, angalia hajaweza kumua mtu huyu hapa. Ilitokea tu bahati mbaya kutoweza kumsaidia mzee, mwisho wa siku mzee akawa ameuawa. Basi mama alimfuata mume wake. Husha. Asema mume wangu, chakula tayari hichi hapa. Papa, ni bora uweze kula eti. Najua kila kitu kitapita. Ndio kila kitu kitapita, lakini sitaka niweze kumsahau. Baba Feng, babangu Feng. Baba mlezi aliweza kunilelea mimi hapa. Angali nikiwa mdogo. Ama najua ni unapitia katika shida gani. Najua unapitia katika matatizo ambayo ni mazito sana. Lakini inawezekani master wangu mimi kuweza kufa alafu mwisho wa siku nikasingiziwa kwamba mimi nimeweza kumua master wangu. Inawezekani mimi kuweza kumua master wangu. Mtu wa karibu yangu ambaye amenilelea angali nikiwa mtoto mdogo mimi hapa. Mtu kama vile alikuwa mzazi wangu wa karibu. Azima alifahamu hilo kwamba hujahusika na kila kitu eti. Cha msingi hapa ni kupiga moyo konde. Ni kutulia na kuweza kuangalia namna ya kuweza kufanya. Waweze kutafuta maisha yao. Anasema lazima afanye kitu. Atafanya kitu kwa sababu ya master yake ambaye aliweza kufa. Ni master aliyokufa katika hali ambayo sio nzuri. Alikufa katika hali ambayo sio nzuri angali. Bado yeye anamtegemea katika maisha yake, lakini mwisho wa siku master ndio hivyo amepoteza maisha. Anasema na hapa kwamba nitafanya kazi kwa udi na uvumba. Kuhakikisha kwamba naweza kupata vitu vyangu ambavyo naweza kuvihitaji mimi hapa. Lazima niweze kupambana. Ili kuweza kufanikisha mipango yangu, maisha yangu ya baadaye, future. Anaweza kutengeneza future baadaye, yani maisha baadaye kwa ajili ya kizazi cha baadaye ambacho kitaweza kuwepo. Azima alifahamu ile mume wangu. Cha msingi mume wangu ni kuweza kutulia, tajua tu kitu gani ambacho kitaweza kutokea muda si mrefu. Mipango yako itafanikisha. Nataka kuweza kufungua kampuni ya kuweza kutengeneza baadhi ya madawa fulani. Nadhani hii itaweza kuwasaidia wao. Basi mama alikuja upande wa pili kumake na muita Fat Cheng. Azima kwa sahivi maisha yetu ni magumu sana. Mume wangu ajihisi vizuri. Anateseka sana. Ambe usogope mama. Kila kitu kiko poa. Ghafla alikuja mzee. Alimpa heshima. Mheshimiwa yupo ndani? La. Njoo tuingie kwanza ndani.
Baba alikuja kuomba msaada ukiwezekana aweze kuuza baadhi ya vitu vyake ili aweze kutafuta sehemu ambapo ataweza kutengeneza mazingira yake mengine. Yaani watengeneze kampuni nyingine au au sehemu ya kuweza kufundishia watu baadhi ya martial arts skills. Leo alikuja upabili kwa huyo mheshimiwa ambaye anamuita Baisan. Huyu Baisan yeye huyu ni mnunuaji wa vitu vya thamani thamani yani kama vile cheni za dhahabu, sijui mkufu, ni wale sonara wale. Wanunua vitu vya thamani thamani. Basi mama alikaribishwa aweze kuingia hapa. Shalaba. Mheshimiwa. Nimesema mgeni wako ndo huyu hapa. Mama alifika hapa. Ana vitu vyake vya thamani sana ambavyo aliweza kuvitunza kipindi hicho mume wake aliweza kumpatiaga. Waifura. Chewe shi Changzhou Shanghui Fuhui. Huyu ni Baisan na huyu ni mke wa Jinlaoba. Mheshimiwa mmoja ambaye yuko katika mji huu hapa. Yijihuixiangquela. Na amekuja anataka kufanya biashara na wewe kama utojali. Waifura. Wei小姐. Asema vizuri sana. Chenjuo. Mama anataka kuweza kuweka vitu vyake bondi yani. Ili siku akipata pesa aje vikomboe tena kwa mara nyingine ikiwezekana. Jinlaoban buzai. Basi Baisan anasema nadhani ni mara ya kwanza anafanya biashara na wewe mama. Sijawahi kukuona hapo awali. Shalaba. Asema ndio mheshimiwa. Ninjomaka. Najua ni mara ya kwanza kuweza kuniona mimi nakuja katika ile eneo. Ningependa tuweze kunisaidia. Mnaweza kunionyesha hivyo vitu ambavyo mmeweza kuniletea? Vitu vya thamani kubwa sana. Hereni za dhahabu, goldi, almasi. Basi mama kufungua namna hiyo. Kuna mikufu hiyo. Akamuonesha. Wepure. Ninjeshi. Lakini hivi ndio vitu ambavyo unataka kuvitoa kwa nani kuvitoa? Alama na vitoa vitu hivi uweze kunisaidia ili niweze kupata eneo ambalo ninaweza kuishi ili niweze kujikimu mimi na familia yangu. Mwisho wa siku nikishapata pesa basi nitakurudishia pesa yako maana nimeleta vitu hivi hapa. Ili wewe uweze kuvichukua kama vile kuweka bondi yani. Xiang Yu Ren Wei Shan zai Changzhou na. Asema ni vizuri lakini jiran zhe me xin. Ninajua hivi vitu ambavyo mume wako alikuwa amekupatia wewe. Alafu na vieka bondi, sababu ni ipi asani? Shala. Shida ni ipi? Azma kuna baadhi ya mambo fulani ambayo yameweza kutokea katika maisha yangu mimi na mume wangu. Tumepitia katika shida kubwa sana. Ndio maana nimeleta vitu kama hivi hapa. Ni vieke bondi hapa kwako. Ile siku nikipata pesa, nije kuvi komboa vitu hivi hapa. Jamaa anasema hakuna shida yote. Anaahidi kwa kwamba ataweza kumsaidia mwana mama kwa hiyo. Asijali wala asiofie lolote. Amekwisha kuweza kusaidika. Basi nashukuru sana mheshimiwa. Alama mnaja kunishukuru mimi hapa. Usiogope. Kila kitu kitakuwa kikopoa. Basi akataka vile vitu vichukuliwe. Binti mwenye alishukuru sana. Amna shida. Karibuni sana. Mama alifurahi sana. Ni baada ya kukubaliwa vitu vyake kuweza kuchukuliwa. Nadhani muda si mrefu atapewa nyumba fulani. Imani atakaa yeye na mume wake atafungua sehemu ya kuweza kufundishia watu martial skills. Ama mama leo tuna bahati sana yani. Azma ndio tuna bahati kubwa sana yani. Wezi amini. Nadhani muda si mrefu kila kitu kitakuwa kikopoa. Maisha ya familia yetu itakuwa bomba sana. Walifika sehemu, hii ni sehemu ambapo kuna yule mganga wa kienyeji. Unajua hata chini ya mganga wa kienyeji wapo. Wala wasumanyota wale. Kuna msumanyota ambaye yuko maeneo hapa. Huwa amuita Luo. Basi huko pana vile kuna binti alikuja hapa bibie. Huyu bibie babake ni yule askari wa Kichina. Je, kuna shida gani? Nataka kuweza kuonana na mheshimiwa Mita Luo. Luo kwa sasa hivi yuko busy sana. Sasa yuko busy kivipi? Ni kwenda niweze kuonana naye, ndio aweze kuangalia nyota yangu mimi hapa. Nataka kuweza kupata mwanaume ambaye atakuwa mume wangu wa baadaye katika maisha yangu. Nasema kwa sababu mheshimiwa yuko busy kidogo. Ni bora ungesubiria kama masaa kadhaa hivi ili aweze kukujuza. Kama una uwezo kuweza kuonana naye. Kumbuka ni episode ya 12 inaishia hapa. Episode ya 12 inaishia hapa. Usikose katika episode ya 13. Je, inakuwaje na kuwa vipi baba? Kumbuka binti ambaye babake ni askari wa Kichina amekuja katika ile eneo. Bibi anamuita Luo Ming. Amekuja katika ile eneo kwa huyo mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Luo. Kumbuka huyu jamaa anamuita Hawi Klao, jina lake kamili anaitwa Hawi Klao. Kumbuka katika picha hii amecheza kama vile mganga wa kienyeji. Yaani wale wasumanyota. Ashacheza picha nyingi sana, ashacheza kill to kill. Bila kustop picha moja inaitwa Lady Lies. Ni star mmoja hatari huyu. Wa ukweli sana. Yaani picha ni picha moja kali. Ni picha moja funika kwa hiyo wewe funga tu kimtindo dingi.
ni kisanga nyingine hii hapa. Hii ni episode ya 12 inaishia hapa. Episode ya 13 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episode ya 13. Majibu zaidi ni haya hapa.